Jambo yangu ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi tumekuwa hapa na chairman wa kamati ya bunge ya Finance and Economic Planning, Mheshimiwa Kura Kimani. Mheshimiwa Kura Kimani, kwa hawa wananchi wa Kimilili, kwa maneno ya finance bill, mimi nimekufanyia public participation. Lakini wananchi hawa wamenituma maneno mangapi? Matatu. Wao wameniambia kwamba serikali ya Kenya inahitaji pesa ndio iendelee kuendesha miradi yao ya serikali. Na wamenipatia mimi jukumu command ya kuunga wewe mkono tupitishe, lakini mambo matatu ufanye. Wanasema ulimwengu kote watu matajiri ndio wanatoshwa pia ushuru, ndio wale pia hata wale ambao wako chini wafaidike na wao. Sisi tunataka Mheshimiwa Rais uongeze ushuru hata mpaka kwa nguo. Kama kuna mtu anavaa nguo ya 10,000 na zaidi, uongeze ushuru kwa nguo ya 10,000 zaidi, uongeze ushuru. Kama kuna watu wengine pia iko na hii makalio wengine, hii ya bandia, wasijana ya Nairobi wanavaa ya bandia hiyo, ongeza bei ya hiyo makalio ya bandia hiyo. Alafu pia mambo matatu ufanye. Saa zile serikali ya Kenya iko na pesa nyingi zaidi, hii pesa ambayo tunapatia wazee wale wa miaka 60 na kwenda zaidi, Profesa Waziri wa Interior Profesa Abraham Kithure Kindiki, tufanye marekebisho qualification ndio pata ile pesa ya wazee isikuwe tu miaka 60 na zaidi. Mtu kama mzee kama Oburu Odinga ako na miaka 70 lakini anakaa kama kijana ya miaka 40, huyo anatolewa kwa ile program. Lakini kuna wengine ako na miaka 45 ama 50 lakini vile anakaa kama wa 70, hao pia waingizwe kwa ile program ya ile pesa ya serikali, wapate ile pesa ya serikali. Tusonge mbele. Saa ile umeunda uchumi na uchumi umekuwa sawa sawa, Mheshimiwa Rais, ukumbuke hawa mama wetu hawa, wale wa mama ambao wametuzaa hawa, wale wa mama ambao wanaendesha uchumi ya vijijini hawa, uweke pia fund ya kushughulia wa mama wajane ambao wazee wao walikufa, pia wapate pesa kama ile ya wazee ambayo wewe umeimplement katika serikali yetu ya Kenya. Na si tu kwamba wale ambao walifiwa na wazee peke yao, tuko na wengine wengi. Mzee yako lakini yako mteja huwa apatikane kwa nyumba, pia hao watambulike, waweko hapo kwa program, wapate pesa ya serikali ndio isenge mbele. Mheshimiwa Kimani, kuri ukifanya namna hiyo, hiyo bili yako yote tutaiunga mkono, na wananchi hawa wamenipatia nafasi ya kusukuma isonge mbele. Jambo yangu ingine ambayo ni ya muhimu sana, Mheshimiwa Rais, mimi wakati nilichaguliwa hapa kama mjumbe wa sehemu hii mwaka wa 2017, tulianzisha mpango wa kuondoa mashule yote ambayo ilikuwa imejengwa kwa matope. Tulikuwa na shule zaidi ya shule 18. Shule hiyo yote tulitoa, tukajenga shule mzuri za ghorofa ambayo watoto wetu wanasomea ndani. Na mimi nimeambia wananchi hawa, kufika mwaka wa 2027, niko na primary schools hapa 62. Hiyo primary schools 62 yote, mimi kama mjumbe yenu, tumekubaliana kwamba hakuna shule ya primary itakuwa na mijengo ya zamani. Tutaondoa ile mijengo ya zamani yote, tuweke kabro, tuweke tiles, ndio watoto wetu wakifikishwa pale kusoma, hata kama anasoma polepole, atakuwa number one na kupita na kuwa mtu mkubwa katika serikali yetu hii ya kusonga mbele. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu umelete mipango ya kufufua ya kujenga hii ma technical training institute. Wakati umefika hapa Bungoma, tumeenda tukafungua Webuye West Technical Training Institute. Kwa historia tu, Mheshimiwa Rais, shule ya kwanza hapa maeneo yetu hii ya Bungoma North ilikuwa hii chuo chetu cha Matili Technical Training Institute. Hii Matili hii ndiyo imezaa Kisiwa Technical Training Institute, ndiyo juzi imezaa hii Webuye Technical Training Institute, hiyo ndiye imezaa na Bingenge Technical Training Institute. Vile tunaongea saa hii ni mjamzito karibu inazaa Magemo Technical Training Institute huko Webuye East. Sasa kama angekuwa mama na amezaa hii watoto yote, angekuwa na maalama mingi kwa tumbo yake. So Mheshimiwa Rais, na tayari mimi
na governor wetu Ken Lusaka na speaker wetu Moses Wetangula, vile tulikuwa na mkutano huko Nairobi, tayari tumesukuma, tumekufanya maneno ya pepo wa kusonga mbele ili chuo hichi cha Matiri kipandishwe cheo kikuwe National Polytechnic. Munataka tupandishe ama tuzipandishe? Tupandishe. Mheshimiwa Rais, umesikia, na wananchi hawa wa Kimilili pamoja na wale wa mkoa wa Magharibi, hao ndio wenye walilea mama wa taifa, Her Excellency Madam Rachel Ruto, ambaye ndio mwenye amechagua nguo ambayo utavaa, ulivaa siku ya leo asubuhi. Na mimi vile nimeona, nimesikia sikia, unajua wewe ni rafiki yangu Mheshimiwa Rais, vile nimesikia sikia hao wananchi wamesema usipopandisha hiyo Matiri ni kama watakuja kuchukua mama wa taifa, na wamesema watachukua mpaka watoto wakuja nao nyumbani. Kwa hivyo itabidi hapo Mheshimiwa Rais ujipange pange na hiyo usonga mbele. Kwa mambo ya barabara, mimi nataka kuambia nyinyi, sisi viongozi wote sio wajinga. Tunajua kitu ambayo tunataka, tunajua what it takes for us to be where we want us to go. Barabara hii ya kutoka Bokoli, kutoka Sikata, kuja mpaka hapa Kimilili. Mheshimiwa Rais, ulinipatia cheo kidogo, mimi nakaa kwa kamati ya barabara. Na kwa ile cheo yangu kidogo Mheshimiwa Rais, kwa budget ya mwaka ambayo ulipita, mimi nilingangana, nikaweka hapo shilingi milioni 40. Budget ya mwaka huu, tena ningangana, nikaweka hapo shilingi milioni 53. Na wewe vile umenihakikishia kwamba uko tayari kuangalia hapa na pale, uweke milioni ingine 400, barabara ikwishe mara moja, mimi niko maombi, tunakuombea. Kwa hiyo wewe uweke hiyo mahali, vile tumezungumza, najua kufika hapa, utaelezea wananchi hawa wa Kimilili. Na barabara nyingine ya kutoka pale Maini, kwenda mpaka ile Kapsokoni, vile tulizungumza, ukasema huko sawa sawa, hizo barabara kubwa, tumekuachia Rais. Na tayari pia umeniambia leo asubuhi kwamba vile hizi matrela zinatoka kule Malaba, kule Ruahaha, zinapitia Chwele, zinapitia hapa Kimilili, kwenda mpaka Kamkuiwa. Wewe mwenyewe pia umekubali kwamba hii barabara hiyo kutoka Ruahaha mpaka pale Kamkuiwa utaipanua ikuwe barabara kubwa, ndio hizi matrela siweze kuja kuharibu watu hapa. Sisi ile ambayo tunafanya, tutakufanyia maombi, na ndio wananchi wa Kimilili mkiona mimi naunga mkono finance bill, si tunaunga mkono kama mtu mjinga, naunga kwa sababu najua yuko maneno yetu yuko huko ndani. Jambo yangu ingine Mheshimiwa Rais, na hii ni ya muhimu sana. Tuko hapa leo kwa hafla ya maombi. Mimi hata tangu jana asubuhi nilikuwa nimejua hii maombi tutafanyia huko pengine Sirisia ama Kibabi. Lakini hii wa mama wa kanisa yetu ya parish ya St. Leo the Great, hawa mama waliamua wakaenda kufunga na kuomba. Wakati walikuwa wanafunga na kuomba, mimi nikashtukia vijana wako nikasema, nikaona program imebadilishwa, imekuja hapa Mtala Stadium. So leo asubuhi wamekuwa pale kwangu, wakaniambia tumekuwa tukifanya harambee ya kununua bus ya kufanya kurahisisha usafiri wao. Na hao wamehangaika, Your Excellency, si watu pia wa chini, wako juu kidogo. Kati ya shilingi milioni 7 ya kununua hiyo bus yao, na hii ni parish ambaye inasimamia maparishes zote za hapa Kimilili, ikiwemo ile ya Matiri, ile ya Huiroro, ile ya Kamasielo na ile ya Hamlati. Kwa hivyo hiyo mama wote wa constituents hapa walichanga pesa wakafikisha milioni 4. Sasa ile ambaye imebaki ni milioni 3. Na hiyo milioni 3 Mheshimiwa Rais, nataka tusaidiane. Wewe utoe milioni 3, mimi nitawapatia transport ya kuendelea kuchukua hiyo basi huko Nairobi. Unajua Biblia inasema unasindikishwa kama huko kwa safari ya kuelekea. Hao tayari wako kwa safari, wako na milioni 4. Na pia mimi Your Excellency kama kijana yako ya mkono pia nimejikaza, si ati wewe ulete tu bus, mimi ndawapea transport na lunch ya kuendea hiyo bus huko Nairobi. Jambo yangu ya mwisho Mheshimiwa Rais, vile umesikia wabunge kutoka Kakamega vile wamekuwa hapa wakazungumza, hata nimeona leo asubuhi senator wa Kakamega
katika Twitter handle yake amesema ya kwamba ati ni kama Bungoma town is overtaking Kakamega, which traditionally has been the regional headquarters of a former province, Western Province. Na mimi vile nimeangalia ni ukweli, Bungoma kidogo nimeona Bungoma inasonga songa. Na hii ni kwa sababu kwa kizungu tunasema wakati kitu inarudiwa rudiwa inaanza kukaa kama ni ya ukweli. Wakati unakuja nyumbani kwa barabara kama wewe ni mzee, unakutana na mtu anasema wewe umekuwa mwenda wazimu, ukute mwingine anasema kumbe wewe umekuwa mwenda wazimu, ukute mwingine anasema wewe ni mwenda wazimu. Ukifika nyumbani, hata kama wewe sio mwenda wazimu, utafikiria wewe ni mwenda wazimu. Unawekewa chakula hapa, utaenda kukaa kwa jua, utatoa longi unavaa kwa kichwa. Sisi hapa Bungoma, wabunge wote wa Bungoma hapa tukiongozwa na gavana yetu, we have been on the forefront appreciating the efforts that William Ruto's government has been putting in our county, in our region. So ukitembea hapa, because sisi we are a believer that whatever the government is doing in Bungoma is visible, we can see. Lakini viongozi wachache, hasa wale ambao ni wa chama ile ya ODM, ningependa waige mfano ya governor Kakamega na viongozi wengine wachache ambao akili yao imefunguka. Wamekuwa wakizoea mheshimiwa rais wanakuja hapa kututukana sisi. Wanatuambia figures zingine fake. Ati sijui shilingi sijui bilioni ngapi, sijui imewekwa sijui kwa kotishwe gani, ati hapa tumewekewa pesa kidogo. Saa hii vile wametembea hapa vile wameona, now they have made an about turn. Now they are saying that Bungoma is now overtaking Kakamega.